Ilikuwa ni asubuhi ya Ijumaa Kuu. Baba Soka aliamka mapema kuliko kawaida. Hakuwasha redio wala TV kama alivyokuwa akifanya kila siku. Kulikuwa na ukimya wa ajabu ndani ya nyumba ile. Mke wake Mama Soka alimtazama na kusema kwa sauti ya chini, "Leo ni siku ya tafakari. Hata watoto wanahitaji kuelewa maana yake. Ni siku ya muhimu, ni siku ya kujitafakari sana katika maisha yetu." Watoto wao wawili, Jacqueline na Baraka, walikuwa wamekaa kimya sebuleni. Walikuwa wamezoea kumuona baba yao akiwa na pilika nyingi, lakini siku hiyo alikaa nao karibu. Baba Soka akavuta pumzi ndefu, kisha akasema, "Watoto wangu, leo tunakumbuka upendo mkubwa sana. Upendo wa kujitoa bila masharti." Jacqueline akauliza kwa sauti ya upole, "Baba, kwa nini ni siku ya huzuni lakini bado watu wanasema ni njema?" Baba Soka akatabasamu kidogo, macho yake yakiwa na unyevunyevu, huku akisema, "Mwanangu, ni kwa sababu ndani ya huzuni hii kuna tumaini. Yesu alikubali mateso ili sisi tujifunze kupenda, kusamehe na kuvumilia." Baraka naye alizungumza huku akisema, "Kwa hiyo sisi tufanye nini leo?" Baba Soka akawashika mikono wote wawili, huku akisema, "Leo tuanze kwa kusamehe. Kila mmoja afikirie mtu aliyemkosea na amue kuachilia kabisa, yaani asamehe." Ndani ya ukimya ule, familia nzima ilinyamaza kwa sekunde chache. Mama Soka akafunga macho na watoto wakafuata. Baada ya muda, Jacqueline akasema, "Mimi nimemsamehe rafiki yangu." Baraka naye akasema, "Na mimi pia nimewasamehe wale wote walionikosea." Baba Soka akatabasamu kwa furaha ya ndani, huku akisema, "Hiyo ndiyo maana halisi ya upendo. Ni jambo la msingi sana kubadilisha maumivu kuwa upendo." Siku hiyo haikuwa na kelele wala sherehe, lakini ilikuwa na kitu cha thamani zaidi: amani ndani ya mioyo yao. Amani ilitawala na kila mmoja alifurahi.